Nimesikia MCA na yeye hapo na maneno yake. Nimeona hapa hakuna tofauti na Mlima Kenya. Vile watu wanalia juu ya barabara hapa mnalia. Vile wanalia juu ya majani chai hapa mnalia. Vile wanalia juu ya bad governance hata hapa mnalia. Kwa hivyo nyinyi si watu ya kuinsaitiwa kwa sababu ya maneno ya ukabila. Nyinyi ni watu walipa ushuru, hard working people. We are walking this journey with you, the journey to transform Kenya and make sure our leaders are accountable to the people who voted for them. Na kwa hivyo, Your Excellency, mimi nikirudi nyumbani nimefurahia sana kwa sababu nimeona tulifikiria hii watu wamekaa sawa sawa, lakini naona shida zao zinapelekana na sisi namna hii. Na pia shida ya siasa nimeona inapelekana na sisi namna hii. Kwa sababu crowd nimesikiliza, nimesikia wameanza kununu hata hawa. Hata North Rift wanataka kuweka kingpin na political spokesperson ya North Rift na South Rift. Na mimi siku ingine nikasikia mkarabati huyo rafiki yangu Sudi amesema watu waache ati upuzi ya kusema ati sijui huyu ni Mumarakwet, sijui huyu ni Munandi, sijui hii ni Kipsigis. Ukasema watu wote waungane mkono. Wale watu wanakuja kutukoroga kule mlimani, kukuja kutuambia sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West. Watu ya Rift Valley ni kitu moja, na shida yao si kuitwa Rift Valley. Shida yao ni economy isimame, barabara zao zitengenezwe, watoto wao wapate kazi. Kule Mount Kenya East na Mount Kenya West, kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, kwanza amalize mradi ya watu ya mlima. Na mlima iliitwa mlima hata wakati ya siasa. Siasa ya 2022. Kwa hivyo wewe Bernard Kituri, kule tunaitwa watu ya mlima, hapa inaitwa Nandi Hills. Na hii Nandi Hills, huyu Sudi ni shahidi na deputy president. Hii kiti yako tulitoa kwa meno ya pamba. Ile mtu mwingine alikuwa amekukalia sawa sawa. Lakini huyu Sudi akanisukuma, akanisukuma na nikapanda hapa center hapa. Hii cheat ni witness. Lakini wewe bwana usiniangushe. Huyu mrembo alikutafutia kura sana. Usiniangushe, hii watu kaa na wao sawa sawa. Kidongo nikupe mashauri kama former MP. Line ya kuchunga, kufurahisha serikali na kufurahisha hii raia haipelekanangi safari moja. Ukiamua kusimama na ground haitakupoteza. Ukiamua kusimama na serikali, sijui government spokesperson atafanya kazi gani, juu yeye ndiye hapo na mshahara ya kukua nini? Government spokesperson. Kwa hivyo mimi nauliza viongozi wetu, hawa wabunge wetu wote wanandi, kwanza wale sijaona hapa, haki kwa heshima mingi, ndugu akiwa na shida, tunamshikilia. Hii siasa ni kama weather, asubuhi inanyesha, jioni ni ninakuwa ni mafuriko na mambo ingine. Mimi nauliza tushikane pamoja. All of us, we are experiencing same issues. Whichever county, this Republic of Kenya, kama Adani ameenda na airport, airport ya JKIA ni yetu. 47 makabila, 47 counties, hata mzungu na muhindi, weka ndani mishra, hata haya hezi enda India. Kwa hivyo mimi nataka kusema mashida yetu, tuzungumze na viongozi wetu waweze kufanya kazi.